Hey, so guys, tuko hapa hivi kidogo hapa madhare hapa hivi au sio? Tutaka tubongana na mayuta hapa kidogo tusikize vile wanasema. Tuko niko hapa maeneo ya niko hapa kwa base yao. Hii base inaitwaje? Hii base inaitwa Mofa Stage. Mofa Stage. Eh, na bado tunajulikana kama 4B, New 4B. Eh. Na hapa tunawabeba tu, hakuna mambo mengine. So nyinyi ndio vijana mnachapa shughuli hapa hivi ni nini? Mnabeba wasee na ndugu nini? Hapa tu ni kuwabeba chuani tuende tukam vitu kaa hizo tu. Eh, watokee wakose kutokea, si tuko tu hapa kila siku. So unadai vipi? Challenges kadhaa nini mnapitia kama watu wa ndugu? Mambo ni mingi, jo mafuta kwanza imepanda, lakini unajua hakuna mtu uzaliwa na kiatu yake. Kiatu ziusonga. Watu lazima wapande pande vitu zikibadilika, si ndio? Sasa tuko hapa tungure. Hata si uona maboyo akifanya mambo zingine, lakini si tuko tu hapa ili tupate kitu ya siku. Kwasol kwasol. Eh, kwasol kwasol jo. So tunaona of late. Tumeona wanasema watu wa nduthi zi wanafanya nini? Ati wengine unatumia manduthi ama piko ama motorbike kuchukua kugrab simu pale kwa road nini nini. Ina portray bad picture to you ama ni kweli ama kuna watu wengine wana take advantage of that? Ndio ni kweli wengine wetu jo ni wabaya. Wataki kufanya hii kazi yetu. Hao wanatumia hii ndudhi kupona wasee na si poa. Sasa tunataka tu serikali tutafutie njia nyingine tu tofauti ile sisi watu wa ndudhi tutakuja nayo kujulikana nayo mzuri na wale wengine wabaya pia wajulikane. Sasa si hatujui serikali iko na njia gani ya kutusaidia kama boy ndio wale wazuri wajulikane na wabaya wajulikane. So kuna wengine wana take advantage. Yeah, kuna wengine wana take advantage. Juu sasa mimi si niko hapa kungura nipate chuani niende nirudi nikam. Vitu kaa hizo. Lakini yeye sasa yeye anataka niombe hii ndudhi aende hivyo apige kitu akam. Sasa unaona yeye amenichomea mimi nikirudi tena na hii ndudhi baro. Na mimi venye alikuwa ananiomba siko anajua naenda kupona nayo. Ameenda amepiga kifaa wewe umerudi umeenda kazi na ndudhi yako umekuwa ndani. Wewe ujui ni nini kutokea. Unakuja kusikia yeye boy ulikuwa umemsaidia na ndudhi ndio amekuwa amecheza flat na ndudhi yako. So unaona hiyo ndio natuletea noma. So hapa hivi kwa hii stage mna kwanga wangapi hivi? Hapa tuko mtu 15 ni vile wengine wameenda mboka. Tuko registered. Tuko registered. Huko gani? Si tunajiita New 4B. New 4B. Na tunaona kama hapa hivi tuko na wengine hapa nyuma kidogo. Niko na jeshi yangu hapa. Jeshi kwa hapa hivi? Jeshi si wabonge kidogo tusikie. Jo majamaa. Ras ni jo bonga kwanza na ras hapa Dimore. Ras Dimore come to bonga. Kuja ugote wasee. Kuja ugote wasee. Ugote wasee baba. Ugote wasee pale. Yo ni Dimore kweli. Mimi ni boda senki hapa hivi 4B. Ni kuwabeba tu lakini pale pia tuseme challenges ziko. Si ati tumejaza do watu wana dozio design. Tumwangoja tumwakosa. Ni kuvumilia kweli. Mimi naweza sema tu kwa moro wenzangu wenye wako kando na stage. Majamaa morale tu jamaa, hii mambo si rahisi. Kuna wanya watu pia kisiasa, kishughuli, wanaipandisha tunang'ang'ana tu. Msaada tu. Anze tutamake morale tu. So nikuuliza before uende Ras. Wewe kuna title hapa hivi, wewe ni chairman nini? Mimi sina title. Una title? Mimi tu ni mimi kama wewe na mimi. Tutofautisha ni shughuli na tutofautisha. Mtu wa pikipiki na mtu wa? Hii ndio tunatofautisha. Wacha nikuulize swali before uende baba. Jina yao mashughuli iko mingi. Hebu tuambie the capital city of Botswana. Jamangu, mami imechemuka. Umesema hapo sasa mambo imechemuka bwana. The capital city of Botswana. Jamangu imechemuka jamangu. Mami imechemuka. Hiyo wacha iku for the second time. Kwani umeingiza mali? Mami imechemuka bwana. Kwani umeingiza mali? Mimi sitakataa, mami imechemuka. Mimi msijui jamangu. Mimi ungeniuliza kitu kama hii shop coin inapatikana wapi? Vitu kama hizo naweza jua. Lakini sasa capital of Nairobi ama nini? Hatuwezi jua. Si tuko tu hapa kwa sababu. Nataka kuuliza tu ile tu kadogo ile tu very easy one. Yeah. Sai Ruto is ni preso namba ngapi? Huyo ni kama namba 5 hivi. Hiyo unajua hiyo hiyo ni kama kwenda kukula ugali. Hii ya mwisho tu, hii ya mwisho. Governor. Wa Turkana ni nani?
Hey. Bana. Sasa sisi. Sisi tuko huku Nairobi bana. Sisi tunajua tu Sakaja bana. Sasa unaona ukitupeleka huko Turukana huko watu kwanza wanapigwa risasi hata tujishinde. Aya, talking about Sakaja. Mwambie Sakaja kitu. Because Sakaja bado anapenda Mwaiki sana. Jo Sakaja wewe kwanza wewe Sakaja jo wewe ni morio wangu nilikukampenia 2022 jo. Mpaka wa leo hata hujai kuja kutugotea huku Madhare jo bana jo. Lakini hakuna shida. Masiku bado ziko juu bado tunajua ni mbua gize hakuna mambo mengine. Hata kama siku nyingine tutapatana tutabonga. Nikwambia ile shida niko nayo mimi tu kivyangu juu bado si tulikuwa supporter wako hii shida yetu kwanza ni mbaya Sakaja angekuwa anatembea ngamtange kwa shaona ametuwekea ndenga vitu kama hizo wow. Tukimaliza malizia jambo lako la mwisho to my youth wenye wako pale nje to your bodaboda colleagues unawaambia nini pale mtaani baba watu tu wapendane watu wapendane watu wasaidiane sasa hii nyewe maisha ni ngumu lakini ni kusaidiana tu kusaidiana tutoke kwa mambo mbaya mbaya tuchape mboka jo vitu tukaiza kuna mambo mengine mingi ni watu tu wachape mboka wangangane jo wenyewe sikuzaliwa nikiwa na vaiki hatu nilizaliwa kabisa ndogo sasa hii hata tukiona maisha ni ngumu ni watu tu wangangane tupate hao watu jo hao watu wako hapo mbele hao waliangukia hao acha wajile kabisa wajile jo hao watu hebu onanga venya watu ubonga, acheni wajile, wajile, nikitu walitafuta, acheni tu wajile venya wanajilea. Situ ngangane tu siku yetu itafi. Tafika. Jo, fika hizo. Wazi maa, nime appreciate sana, na uzidi kuchapa shughuli au sio. So guys, tumekuwa hapa hivi, kwa hii shade hapa hivi, inaitwa Mofa Stage. My youth wanajituma hapa hivi, pale inje ni nini, lazima tupate kakitu au sio. Sakaja umesikia. Make sure bro umekuja hapa hivi wako tayari my youth hapo. Unaona kwa hitaji. Wako wenye walikupiga booster jo Sakaja. Tembeanga mtaa. Wewe hata huku huku campaign si tulikuwa tunakubloggia na hata hujaitoa kitu bana Sakaja. Hata hatujui huku. Kuja utugotee si hatuna noma. Kuja tu utugotee ujue shida ni nini. Wacha kukuja huko chini ya maji. Kwanza mbona hujatuuliza swali kuhusu MC wetu hapa mtaa? Hiyo nitauliza next time. Sawa, kuna noma. Sasa so guys thanks. Kata hiyo kitu baba.